Kwa majina naitwa Gaspar Jim Ngonera. Mimi matukio ambayo liko hapa kwetu kwenye parokia yetu, namshukuru Mungu kwa kweli. Askofu mteule wetu Masekaga kweli alikuwa anatulisha neno kwenye kigango hiki cha Masengo. Tumefarijika kwa kuteuliwa. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Sisi kama waumini wa Masengo kwa kushirikiana na sisi ametutendea mambo makubwa sana. Kwa majina naitwa Asteria Asala Gunga. Natokea parokia ya Mwanjelwa, kigango cha Mwasengo. Nimelipokea kwa furaha kubwa, ingawa linakuwa na machungu kidogo kwa kuwa tunakuwa tumefeliwa katika parokia yetu. Lakini ni kusudi la Mungu, hatuwezi tukabishana na Mungu. Mungu ndiye amependa zaidi kwa jambo hili lifanyike hivyo, kwa kumuinua paroko wetu kuwa askofu wa jimbo letu la Mbeya. Kwa majina naitwa Teklandus Lucas Makuhana, ni mwenyekiti wa parokia teule Mtakatifu Stefano hali ya hewa. Mheshimiwa Godfrey Masekaga ambaye alikuwa ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Assisi Mwanjelwa, ni moja ya waasisi wa kanisa letu la Mtakatifu Stefano hali ya hewa. Mwashamu askofu mteule Godfrey Masekaga ni moja ya wale watu ambao wametusupport sana katika parokia teule Mtakatifu Stefano. Awali ya yote ni kwamba baada ya kupata uwanja pale hali ya hewa, sisi kama wanaparokia tukawa na kiasi kidogo, lakini baada hapo tukatuma maombi kwa baba paroko, naye akapokea maombi yetu, akatuazima fedha takriban milioni 14 ambayo tukaweza kufanikisha kulipa uwanja ambao kwa awamu ya kwanza tumenunua uwanja kwenye thamani ya shilingi milioni 22, na tukawa ndio mwanzo wa kuanzisha kanisa la Mtakatifu Stefano hali ya hewa. Na punde si punde, baada ya miezi michache baadaye, mheshimiwa baba paroko akaamua kutunulia nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 16, ambayo matarajio yake ni kwamba kwa ajili ya nyumba ya mapadri. Mimi kama mwenyekiti nimempongeza sana. Na baada ya hapo mheshimiwa baba paroko ambaye sasa ni mwashamu askofu mteule msaidizi wa jimbo kuu la Mbeya, baada ya muda mchache akatuongeza pesa nyingine ambayo ni shilingi milioni 7, ambayo ikatufanya kusaidia kwa ajili ya ukarabati wa kanisa ambalo mpaka sasa umeliona jinsi ilivyo. Na hakuishia hapo, akakaa na kamati tendaji ya ujenzi, wakaona si vyema bado tuendelee kuongeza kupanua eneo la kanisa, wakatuongeza shilingi milioni 9 kwa wana parokia ya parokia teule Mtakatifu Stefano. Hii kwetu ni faraja kubwa sana. Kwanza tunamshukuru kwa yote anaendelea kututendea, nasi kama wana parokia teule tunaendelea kumuombea, tunaendelea kumtakia heri na baraka katika utume wake ambao ameitiwa kwa sasa. Na baada ya hapo tukapewa kigango tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2020. Punde sipunde mwashamu baba askofu mkuu Gervas Lisonga alipokuja kututembelea kigango chetu cha Mtakatifu Stefano hali ya hewa tarehe 15 mwezi wa 8 2021, mwashamu baba askofu mkuu akaamua kuteua kwamba kuanzia leo hii kigango hiki nimekiteua sio kigango tena, na sasa ni parokia teule ya Mtakatifu Stefano. Hii yote ni nini? Ni kutokana na upendo na uwepo wa Mwenyezi Mungu ambao anaendelea kutenda kazi yake kwa watu wake, na kazi inaendelea kutukuka. Na sasa parokia teule ina takriban miaka 3 ya kuita parokia teule. Lakini sisi au mimi kama mwenyekiti wa parokia teule,
sina wasiwasi kwa sababu tupo katika utaratibu wa kuendelea kukarabati kanisa pamoja na utaratibu mwingine kwa ajili ya kujenga nyumba mapato. Punde sipunde ikimpendeza Mwenyezi Mungu, basi parokia teule itakuwa inaitwa parokia pale ambapo utaratibu utakapokamilika. Nami naendelea kumwombea Mhashamu Baba Askofu Mkuu katika utume wake. Mungu aendelee kumjalia afya njema ya roho na mwili, ili aendelee kutenda kazi hii ambayo ameitiwa na Mwenyezi Mungu. Naitwa katekista Gabriel Jimu Mgala, ni katekista wa parokia teule ya Hali ya Hewa. Baba mteule askofu kwa sehemu kubwa ametusaidia sana kifedha, yani kiuchumi na kifedha, kwa ajili ya ununuzi wa eneo la kanisa. Sasa kwa nguvu ambali alitusaidia sana ni ile hali aliponunua nyumba yenye thamani ya milioni 16, alafu tena baadaye akaongezea tena milioni 9 kwa ajili ya kutanua eneo la kanisa. Alafu tena baadaye tena tukapewa milioni 7 kwa ajili ya kukarabati kanisa la parokia teule ya Hali ya Hewa. Kumbe tena zaidi ya hapo tukaendelea na waumini na mikakati mingine yote. Kwa tena tukaendelea tena kuweka mikakati mingine kwa ajili ya kununua nyumba kwa ajili ya ujenzi. Ingawa kwa ahadi yake aliahidi kwamba pale Hali ya Hewa natakiwa zijengwe nyumba za mapadi ambayo itakuwa na ghorofa moja kwa ya thamani ya milioni 320. Lakini na sisi kama waumini tukaendelea tena kutengeneza mazingira ili kufanikiwa, ili tununue eneo, kutanua wigo wa kupata eneo la kanisa. Tukaongea na mojawapo ambalo ni shamba, ni nyumba ambazo ni jirani, mpaka sema tukakubaliana milioni 100. Kwa lakini baba tena tukaendelea tena na ushirikiano, basi waumini mtakuwa mnachangia kiasi nusu, na mimi kama paroko na mimi nitakuwa nachangia nusu. Kwa awamu ya kwanza tukafaulu, waumini wakachangia milioni 25 kupitia njia ya harambee na michango mingine kutoka kwa kila jumuiya ambayo tunakubaliana. Kwa naye tukapata hizo milioni 25, naye akaongezea milioni 25 kalipa kwa mwenye eneo. Mpaka kwa saizi bado mikakati inaendelea, ambapo kwa sasa bado tunadaiwa hiyo milioni 50, lakini bado tunamtegemea sana kwa ajili ya kwamba ingawa ameshapata nafasi ya kuwa askofu, lakini bado hatujamaliza deni la kulipa eneo hilo ambalo lina upana wa mita 40 kwa mita 50. Ndani mwake kuna nyumba ambazo zimejengwa zinazotumika mpaka sasa, kuna nyumba ziko 7. Lakini kwa hali ya uchumi ya waumini ndiyo ambayo inafanya kwamba kazi iende polepole kulingana na uchumi wa waumini kwa sadaka zile ambazo wanaendelea wanatoa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mahusiano na baba mteule ambaye ni askofu msaidizi wa jimbo la Mbeya, Godfrey Mwasikaga, kwa ajili ya juhudi alizozifanya na kutanua wigo wa parokia ya Mwanjerwa. Kama hivi akafungua kigango ambacho ndio parokia teule ya Hali ya Hewa Iremi pale. Na tena baada anaendelea kufungua tena kigango kingine cha Isaa. Hii zote hizo ni juhudi ambazo kidogo kilikuwa zimesimama, maendeleo yalikuwa yamesimama kidogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wake mahiri ambaye ameufanya mpaka tunaona waumini, tunaona ni manufaa na ni faida. Lakini tunajua hata anapoenda katika kuwa kiongozi wa jimbo, basi tunajua jimbo litanufaika kwa ajili ya uongozi wake mahiri na juhudi anazozifanya kwa ajili ya maendeleo, kwa sababu pesa anayoipata katika parokia kazi inaenda kufanya kazi za kanisa.
yako hajawa kama na ubinafsi kwamba labda jiwekezee mali, lakini kitu kikubwa amerekeza kufanya maendeleo ya kanisa. Asante. Narudi kwake Askofu mteule Mwasekaga. Wewe ni mtoto wa ngapi kwa mzee Mwasekaga? Mimi ni mtoto wa saba na wa mwisho kwa mzee Mwasekaga. Labda katika familia yenu wasichana ni wangapi na wa kiume ni wangapi? Tulizaliwa wa kiume wanne na wa kike watatu. Mpaka sasa tulio hai tuko watatu. Wa kiume tuko wawili na wa kike mmoja. Huyo mmoja ndio dada yetu mkubwa anaitwa Skola. Alafu wa pili kaka George. Alafu na mimi ndo niliyebaki Godfrey Mwasekaga. Wengine walitangulia mbele ya haki. Umesema mmebaki watoto wachache katika familia. Labda hawa wakubwa zako wanajishughulisha na shughuli gani kwa sasa? Dada mkubwa Skola alikuwa ni daktari mfamasia. Sasa amestaafu, anaishi huko Botswana. Ndio alikufanya kazi yake miaka mingi. Na amejijenga huko, kumbe anaishi huko. Kaka George yeye pia alikuwa mseminari zamani. Aliingia maisha ya wito lakini akaishia Mlowo, kituo cha malezi Mlowo, kabla kwenda akaengesa nafikiri katika mfumo wa maisha kipindi kile. Kwa sasa ndio yuko hapa nyumbani kwa ajili ya kukaa nyumbani, lakini basi alijiendeleza na mwenyewe akafanya kazi za biashara na kadhalika. Labda tujue nini kilichokushawishi kuingia katika wito wa upadre? Kwa kweli katika kigango changu cha Kikusia nilipata bahati ya kutembelewa kama kigango na mapadri mbalimbali. Kumbe kile namna yao ya kuendesha misa, kusali, mmoja wapo hata kama sijaimwambia babatilio Mbogela wakati anahudumia Ipinda, walikuwa nakuja pia Takiela wakati fulani. Basi nilikuwa navutiwa nao sana namna wanavyoimba misa. Alikuwa kijana tukipindi kile miaka 87, 88. Na kitu hicho kilinigusa sana. Kumbe wewe kile cha kutembelewa na mapadri mara kwa mara, basi wito ulikuwa ndani? Ndio, kwa sababu kwenda parokiani Kiela ilikuwa kama kilomita 5 hivi kutoka kigango changu. Kumbe kufuatwa kule nyumbani kigango cha Kikusia kwetu ilikuwa ni siku ya furaha sana kutembelewa na mapadri. Ulipoeleza wazazi nia yako ya wito, walipokeaje ombi lako? Kwa kweli walipokea vizuri na sikupata upingamizi wa polote. Isipokuwa mama yangu mzazi apumzike kwa amani, alifariki tayari 2011. Alionyesha mashaka kidogo, kwamba utaweza kweli kule tunaambiwa miaka ni mingi na nini. Lakini baadaye kaanza kunitia moyo ili basi niweze kufikia hiyo ndoto yangu. Tunajua katika jamii hasa kwa upande wa Wanyakyusa ni ngumu kidogo kumtoa mtoto kuingia maisha ya upadri, hasa wakiwa na mawazo fulani fulani. Kwako ilikuwaje? Mimi ni bahati, niko mtoto wa mwisho. Hilo ulilosema ni kweli. Kaka zetu wengi hata parokia ile Ipinda ni kongwe, wengi walisha seminari kuu Wanyakyusa, wengi walikuwa mafestiboni na nini. Kwetu inakuwa ngumu sana. Lakini wale wa kwanza wale ndio wanaandaliwa kushika miji, kurithi baba zao. Ni kweli kufikia au kuingia maisha haya kwa tamaduni zetu na kwa ngumu sana. Mimi kwa bahati ni kwa sina pressure na nini, niko wa mwisho, mambo yote kwa kweli yakawa mazuri. Labda changamoto gani ulizipata baada ya kuonyesha nia yako ya kutaka kuwa padre? Changamoto ya pekee haikuwepo isipokuwa tu kwa watu ambao wako wa Katoliki. Kusema we maisha gani waoi? Na wewe mtoto mzuri hivi usioe. Haiwezekani. Lakini yale maneno mimi hayakunikatisha tamaa, nikawa na msimamo basi kuendelea mbele na ile nia yangu. Ni msaada gani ambao wazazi walikupa tangu pale ulipoonyesha nia yako? Kwa kweli wazazi wanisaidia sana kunilipia masomo katika hatua zote. Sikuwahi kupungukiwa kitu. Hata nilipohamia Mbeya kwa ajili ya masomo ya kidato cha 4, cha 5 na 6, nilipanga apostilio Manjelwa, nilikuwa natumia chakula kwenye mabasi na kadhalika. Kwa kweli ni msaada wa hali na mali nilipata. Kwa nataka kusema kwamba wazazi walihakikisha wanasukuma, wanalea ile ndoto yako. Kwa kweli hicho walinisaidia sana, kwa sababu vinginevyo ningekosa mahitaji muhimu, ningerudi nyuma, hata masomo nisingefanya vizuri, ningeanza kufikiria vitu hivyo. Lakini kitendo cha kunisaidia kwa kila kitu inifanya hata mimi ni kazane ili basi masomo yangu yaende vizuri. Na
kwamba daraja la upadre ulipata lini? Nilipadrishwa parokia ya Kiela Mtakatifu Matias Mulumba tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2005. Umehudumu parokia ngapi tangu ulipopata daraja hilo takatifu la upadre? Nimehudumu parokia mbili. Hii ya Mwanjerwa ni ya pili. Nilianzia utume wangu kama paroko msaidizi parokia ya Mlowo Mbozi. Kwa sasa ni mkoa wa Songwe. Tarehe 30 ya mwezi wa 8 nilienda kuripoti katika parokia ile 2005. Nikawa paroko msaidizi wa paroko aliyekuwepo kipindi hicho, Padri Rogasi, yani Msafiri. Namshukuru sana, alinifundisha vitu vingi na misingi ya upadri wangu na wanamlo kwa ujumla. Kumbe nikakaa pale miaka 3, nikatumwa masomoni Italia na baba askofu marehemu Evaristo Chengula. Apumzike kwa amani, namshukuru sana. Na baada ya masomo nikarudi tena Mlowo kama paroko msaidizi. Kumbe ndio ilikuwa paroki yangu ya kwanza. Paroki yangu ya kwanza nilikofikia inaitwa Parokia Mtakatifu Onofrio, iko kwenye mji fulani unaitwa Castelvecchio Siculo. Pale nilikaa miaka 3, 2008 mpaka 2011. Baadaye nikahamishiwa kwenda parokia ya Maria Annunziata kwenye mji mmoja unaitwa Savoca. Ni miji inakaribiana tu. Pale nikakaa miaka 4, 2012 mpaka miaka 3, 2011, 12 mpaka 13. Alafu nikahamishiwa tena parokia ya Mtakatifu Rosaria katika mji mdogo unaitwa Rina. Kule nikahudumia mpaka 2017 ninapohitimisha masomo na kurudi nyumbani. Kumbe nilihudumia jumuiya 3 tofauti za parokia kule Italia. Baba askofu mteule, uliwezaje kumudu hizo shughuli za kitume na wakati huko unasoma? Kwa kweli kukaa kwangu parokia ndio kulinifanya pia nizisomeshe jimbo kuu la Messina ambalo ndiko nilikofikia. Waliniingiza kwenye mpango wa mapadri wa kila mwezi kulipiwa ile fedha ya misa, na ile ndio ilikuwa inanifanya nilipie nyumba nayoka, nikalipie na ada. Kumbe ilibidi nijitume parokiani. Alafu bahati nzuri paroko ambaye nilikuwa nakaa naye alikuwa ni muelewa, ratiba zangu za shule nikimwambia ananiruhusu. Kumbe kuna vipindi vikiwa vingi na baki shuleni huko huko, nakuja baada ya siku mbili na kadhalika. Asante baba. Asante sana. Unaweza kutueleza kevu kwa sababu niko padri wa jimbo na hivi nikuwa tayari kuhama kwenda popote kadira itaji la baba askofu mkuu. Lakini parokia Mwanjerwa ni kubwa katika jimbo letu na ina hadhi. Kumbe kwangu kwanza nijaribu kupata mashaka nitafanyeje, lakini nilipata ushirikiano mkubwa sana kwa waamini na mapadri wenzangu nilofanya nao kazi, maparoko wasaidizi. Baba Frank Mnyama kumsikia kwa amani, alinipokea kwa mapendo makubwa na akanielekeza na mtembea. Baadaye baba Ezekiel Njeje, baadaye Henry Maringa. Kwa kweli ushirikiano ulionipa, kwa kweli nilipata nao, nilifanya nao kazi kwa uzuri. Ila mwanzoni taarifa za kuja hapa kwa kweli zinipa hofu kusema nitamudu, parokia ni kubwa na kila mtu anaiangalia Mwanjerwa. Nafikiri ni kitu gani kilichokuwezesha wewe kuwa naibu wa askofu ili hali wewe ni paroko wa parokia ya Mwanjerwa? Naamini ni imani ambayo Mhashamu baba askofu mkuu Gervas Nyansonga anayo kwangu na alikuwa nayo kwangu. Kwa sababu yeye ana uhuru wa kumchagua padri yoyote kuwa naibu wake. Na kipindi kile sisi tunampokea, mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa umoja wa mapadri jimbo la Mbeya. Kifupi tunaita Umawambe, kitaifa basi ni Umawata. Kumbe kwa kweli siwezi kujidai kwa lolote. Ni mastaili ya askofu mkuu mwenyewe ambaye kati ya watoto wake zaidi ya 90, zaidi ya 100 kipindi kile, akanichukua mimi kuwa msaidizi wake. Kwa kweli nathamini sana jinsi alivyonitendea. Umepitia changamoto gani wakati wa majukumu yako ya unaibu askofu lakini kama paroko wa parokia ya Mwanjerwa? Changamoto kubwa na ya pekee kwa kweli sijaipata, isipokuwa muda mwingi nimehudumu parokiani. Majukumu ya kijimbo baba askofu kwa kweli amefanya kazi kubwa. Mara chache sana amenitafuta na kunituma
ili niweze kumsaidia, lakini aliniachia uhuru mkubwa sana kutimiza majukumu ya kichungaji huko parokiani. Nilikuwepo pale kama kiunganishi na mapadri na kuwa tayari kwa lolote ambalo yeye ananituma, na kwa upande wa jimbo kwa kweli baba askofu amefanya kazi kubwa. Ni kitu gani ambacho unajivunia kuisimamia parokia ya Mwanjerwa kuonekana kama ilivyo hivi tunavyoiona? Ninachojivunia ni waamini ambao nifanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa. Uchungaji wangu ulikuwa ni shirikishi. Kumbe mawazo ambayo nilikuwa nayo waliyapokea, tukayaweka kwenye matendo, parokia yetu ikaanza kutembea. Mapato ya parokia yameongezeka kwa pande za zaka na matoleo, pande ya fungu la 10, tumeitisha semina mbalimbali, na hivi kutoka pale tukaanza kujiwekea mikakati kitu gani tuanze. Na tukaanzisha vigango viwili, Ilemi na Hali ya Hewa, sasa ni parokia teule. Tunamshukuru baba askofu mkuu aliitangaza yeye mwenyewe alipoenda kuiona na kusali kwa mara ya kwanza mwaka 2021. Na hivi kwangu ni kumbukumbu nzuri ambazo zitatoka. Ukarimu wa wana Mwanjerwa na utayari wao wa kufanya kazi kwa pamoja. Ilemi basi tuna kiwanja cha kujenga kigango kingine. Tumenunua nyumba ya mapadhi ya Hali ya Hewa. Bado tunapaswa kumalizia fedha iliyobaki kwa malipo ambayo tumefanya nusu. Kumbe lakini waamini ndio kwa kweli wadau wakubwa. Tunatafuta maeneo, wanatuletea taarifa, sisi kupitia kamati ile tunaenda kuyafuatilia. Unaiachaje parokia ya Mwanjerwa hali sasa unakwenda kupata majukumu hayo mapya makubwa? Naiacha kwa furaha kwa sababu misingi mizuri tumeiweka pamoja, na naamini mkubwa wa parokia atakayekuja ataiendeleza, kwa sababu waamini wa Mwanjerwa waelewa na watafanya kazi kubwa. Mimi ni askofu msaidizi mteule wa jimbo kula Mbeya. Kumbe nitakuwepo Mbeya hapa hapa. Naamini tutaenda kupeana ushauri na pale pale ni penye namna ya kusaidiana, nitaenda kuwasaidia wana Mwanjerwa. Na mpango wako mzuri wa mikakati ambao ulikuwa umeuweka na ulikuwa unaufanya wa kuhakikisha huduma za kiroho katika parokia ya Mwanjerwa unakwenda vizuri. Sasa je, umekwenda sasa kubadilishiwa majukumu hayo makubwa, mpango huo utaendelea ama la? Utaendelea, kwa sababu mimi ni askofu msaidizi mteule wa jimbo kula Mbeya na Mwanjerwa ni parokia ya jimbo kula Mbeya. Kumbe mpango utaendelea. Na hivi nawahakikishia wana Mwanjerwa wote tuko pamoja bado. Tangazo la kuteuliwa kwako kupata taarifa hii mpya na nzuri lilikupata kwa wapi? Nilikuwa likizo mwezi wa pili wote. Niliondoka jimboni tarehe 1, nikapanda ndege Dar es Salaam tarehe 2 kwenda Italia, jimbo kula Messina. Kumbe taarifa hizi za uteuzi wangu zilinipata tarehe 17 mwezi wa pili nikiwa likizo. Kwenye simu yangu nikakuta namba siifahamu, mchana kati saa 8 niko kwenye familia moja kwa ajili ya chakula. Hiyo simu imenitafuta. Basi nami kashika kurudisha nikisema wewe ni muulize ni nani, kwa sababu mimi nitafuta sana. Katika kupiga natokea sauti ya Anuncio, barozi wa Baba Mtakatifu Tanzania, Monsignor Agatino. Basi ndo anaanza kunieleza uko wapi, utarudi lini. Nikaanza kumueleza program zangu, matarudi tarehe 6. Sema lakini mambo haya nilionayo hayapaswi kuongea kwenye simu. Kumbe ujitahidi basi tarehe 6 hiyo tuonane. Na akasema ni jambo la siri kabisa. Askofu wako atajulishwa na wewe pia utampigia kama umepata ujumbe. Baada akaniuliza unakubali? Mimi nguvu zikaanza kutetea zote. Baadaye nikatafakari nikamwambia nakubali, ili basi nimpe nafasi ya kuendelea na hatua zinazofuata. Kumbe kimsingi taarifa ilinikuta likizo. Yalikuwa yamepanda mara mbili. Hata chakula siku ile sikula, nikaomba ile familia jamani mnipeleke nyumbani nikapumzike. Sikuwa ipata bahati ya kupigiwa na mtu mkubwa hivi. Kwa mtazama wako, unadhani nini kilikuwezesha wewe kutimliwa kwa naibu askofu wa Mbeya na ili hali mapadri mko wengi jimbo hili? Naibu askofu kwa kweli anayeteua ni askofu mwenyewe na ni imani yake kwangu. Hilo wala sina mastari yoyote. Sina mastari yoyote. Na ilikuwa kwenye mkutano wa mapadre tarehe 6 mwezi wa 6 2019.
amefanya mkutano wa kwanza na sisi baada ya kusimikwa na jimbo letu limezaliwa kwa jimbo kuu. Ndio anasema jamani, naanza kutangaza ofisi za mwanzo za juu kabla sijaanza kutengeneza kikosi kizima. Kamtangaza vika wa watawa, Mzee Francis Magara, alafu vika wa sheria, Padri Emmanuel Meza, sema sasa vika general ni Godfrey Mwaseka. Na mimi nilikuwa pale kama mwenyekiti wa mapadri, nilikuwa karibu na yeye, nikashangaa. Na washukuru mapadri walinipokea, walifurahia pia uteuzi wangu, lakini kwa kweli ni imani ya Mhashamba Baba Askofu Mkunya Isonga aliyokuwa nayo kwangu. Na uteuzi huu kwa wewe askofu msaidizi wa jimbo la Mbeya, nini kimekuwezesha wewe kupata majukumu hayo makubwa? Mbali na hitaji la jimbo kupitia askofu mkuu, padri mkatoliki aliyevuka miaka mitano padri, kwa kweli ni candidate wa uaskofu, lakini kuna michakato inayofanyika katika kanisa. Na hivi baba askofu mkuu anapotuma maombi ya kuomba msaidizi, basi anatuma majina kadhaa. Naamini ni yeye mwenyewe aliliingiza pia hata jina langu, kwamba liwemo kati ya wale watu ambao basi baadaye baba mtakatifu analichukua moja wapo, basi na mimi nikatokea. Na hivi pia nawashukuru hata mapadri wenzangu ambao huyu mtu je, vipi mnamfahamu anastahili kupata nafasi hii? Kumbe kuna barua za asili ambazo mapadri naamini waliniandikia mambo mazuri juu yangu, wala sio kwa mastahili yangu. Namshukuru askofu pia na wito ambao ninao wa upadri, pia umeniwezesha kuingia katika mfumo huu. Wito wako kwa waamini, lakini pia kwa vijana wanaopenda kuwa na wito kama wako? Waamini na watia moyo waendelee kufurahia imani ya kanisa Katoliki, wasirudi nyuma, wasitetereke, na pia walipende kanisa, wajitolee kwa ajili ya maendeleo ya kanisa katika nyanja mbalimbali. Kwa vijana ambao wanajisikia wito, basi wasikate tamaa. Mimi tangu niko mdogo nipoona mbegu ile nikawashikisha wazazi, baadaye mapadre, kumbe na wenyewe wasiogope kwenda kuuliza, nikitaka kufikia hatua ile nifanye nini. Mimi nimesoma shule za private au za watu binafsi, sekondari nimemaliza shule ya wazazi Meta, alafu kidato cha 5 na 6 Sangu. Kumbe kote huko Mungu anaona, anaita popote. Kumbe hata watu ambao hajapitia seminari ndogo kwa nawatafuta, anaweza kuwafanya wahudumu. Maisha ya seminari mimi nimeanza kuyakuta kituo cha malezi Rambo, ile harufu sasa ya seminari nilipokutana na wengine waliotoka seminari mbalimbali. Kumbe niwatie moyo vijana, wakijisikia wito wa upadri, basi waingie, na Mungu bado anawahitaji, tunahitaji wahudumu bado. Lakini baba askofu mteule, kwenye safari yako ya wito, bila shaka mlikuwa na watu wengine. Kwenye darasa lako mlikuwa wangapi? Kituo cha malezi Rambo tulikuwa wa seminari 8. Tuliofikia upadri tulifikia 6. Wenzetu wawili basi wakaamua kwenda kufuata maisha mengine. Kati yao 6 basi tuliopadirishwa mwaka mmoja tukiwa wawili 2005. Wale wengine 4 walipadirishwa 2006. Kwa sababu tulitawanyika kwenda seminari mbalimbali, kumbe kwa sababu ya mabadiliko na programu za zile seminari, wenyewe wakarudi nyuma, sisi tukamalizia 2005. Ambao wako hai ni mapadri wanne. Wametangulia mbele za haki, baba Godfrey Gwang'ombe apumzike kwa amani, na baba Alfred Simkonda. Mapadri wengine tuliokuwa na Wilambo, baba Ambrose Mponzi, baba Daniel Mwalugala, baba Joseph Mahenge na mimi mwenyewe. Askofu mteule anatarajia kuapishwa tarehe 26 mwezi wa 5 2024.